أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن الذين جعلوا القرآن عظيم. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
kwezi tengwe jitukufu la Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaqu tabaraka wa ta'ala ngurambiwa basaukaya. Wa kul inni ana nadhiru almubin. Ambabu mtume Muhammad. Kamru hambaya ambe ya vunga pa wambi wawo. Watinashak. Kamru umehambi wa ya ambe. Ya vunga haka wambi amba. Haka wambi ya o umma wa haheika o. O mabaki ya maili. O umma wa mtume Muhammad. O mabaki ya maili. Ngabo umma uparao. Umma tudawa. Umma ikao nguparo wansi pia. Abo rasi, ramvia rajibu, nano wasa ya watu kiri wajibu ngwa uharuma wa umma uparo. Jean Paul, na imajindu hamanda ayo, demaja, ya tofenesi. O wansi pia, waparao sisi raishia sido umma wa mtume Muhammad o watuishia duo shauharmo umma wa parao ngabo umma wa bili uparao ummatul istijaba duwa kubali wa shia wajibu wanda sibas la sibasi uchirahamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sidi rambao ummatul istijaba. Yezi mwa juri khatimisha. Akhiri rifenizo insha Allah. Bahim yezi mgubu mambiyo mtume ukaya. Ya Rasulullah ya Muhammad. Wambiye ukaya wanadamu. Inni ana nadhirul mubin. Mimi. Ani yeye mtume. Anan nadhir mide na kaujan shangaze. Ni mshangaze ni bo wana adamu. Mke hashiri mjuezi mlindaoni. Almubin ikao tena neka huamba mruka mbala wayabo. Sanarjuzi sesu alabanu kwezi. Isabari ndi ni mnyezi mgu wa mwambia mtu mambi. Inni anan nadhir. Ya tu mwambie ukaya, wambie ukaya, ana al-Bashir. Iza barindi ni mnyezi mgu ya mwambie mtume ya rambie ukaya, harumaja shangaze. Sha mnyezi mgu kaja mwambie ya rambie ukaya, harumaja rambie uzade. Izo ntika jajanizo. Hashangaza yode kine hazi yahe. Shaha mbauzade yode kine hazi ya mtume. Eza barindi. Yebano wambi wao mba. Ewa wambi wao do waishia. Awa wambi wao do wakaidi watu ishia banu. Lefushe heli mda ishia o lefushe. Wano warongozi wao do wakaidi. Imru mkaidi yewa mbauzade au ya ushangaziwa. Ushangaziwa. Hawa alo mkaidi. Yani yode mana mnyezi mgu akamwambia mtume ukaya, waambie, bo mtume Muhammad ukaya, inni ana nadhiru mimi, mide na kaujani mkhofisheni, ya adhabu ya mnyezi mgu, ikamwishia hizo na janizo, au mkeka mwishia hizo na janizo, shamjuwezi mlindaoni, almubin, Sibahi, Mnyezi Mungu kajantia, bweo hanyuanine kaurongo wa mdu ya kekelewa izo na zo nabe. Fahawandu ikawo nguwaona, nguwaona wajura mbiyari faidishihe hao. Cha, vwona wandu ikawo, weka hamba nruto dodema. Kwa jahea, na yote alama ukawo kwa waji, wa ujua, cha, Bisee mnyezi mwaka uwabu nguzi zembabi hiyo. Ili
Yani kemra jemba viyo razizo yo walo nizo kwa tina. Atoso mapiata, ya rudite na ajwe yambe. He, yu tu ujua. Ujoka nende kati demba utantanta jo, jo patu. Elemana radu ngo uzinesa mbendi. Sideka upaturema. Yeba la usumomba hindu. Subhanallah. La minga mimhara leo hemri ya kansoba vuni mangu. Haa. Oide fundi wa kweli. Shaba mamtopa. Kama anzalna ala al-muktasimin. Gurambiyo vanukaya. Ngabo waandrika o. Waka werewe mitume. Ena mitume wahamba otu laba ukazi nundrabo. Arrenge mfano harumwe Kur'ani wiyo wiyo. Mwenyezi Mungu harambia harumwa aya. Haramie helin. Waksamu billahi jahda aimanihim. Gawandu ikawo walaba hele jina la Mwenyezi Mungu. Amini nziro nziro. Wamba ukairi. La yabathu Allahu man yamut. Ishe garlabao hele jina la Mwenyezi Mungu. Ishe Mwenyezi Mungu ajo ubaithi mrujo hufa. Wala bao, hele jina la Mwenyezi Mungu, ukaya yeye Mungu wae kana ujua, kana ushinda, ya baithi mrujo hufa. Ya wefasiri yao wa aminu ukaya mrehi fabu bahi. Iti saunda waka ulabaha Mungu. Ngabo ayasaya, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, awalam takunu aksamtum min kablu maalakum min zawali. Nituwa kiyama, andwe baithilwa, wende wa hukumlwa, wajoka ushoha, washoho. Bahing, wajoha miwa ukaya, awalam takunu aksamtum min kabl. Enyi kamjalaba wakati mwakadu niyani, kamjalaba ukaya, maalakum min zawal, kamnahufa, kamjaka mwalaba ukamtuwe ukaya, nda dunia ni mwake, malaka mduku, kamnahufa, kamjaka mwalaba. Wajau Mwenyezi Mungu hamba harumwe Qur'an ukaya. Aha ula illadhina aksamtum. Iwanda wala wanrubo wa maka. Malaba yamini ukaya. La yanaluhumullahu birahma. Wanukwa na hunda rehma ya Mwenyezi Mungu hukanyi mwehentu ukaya. Gabo wavuliwa wabawa ni Mungu. No watu vuliwa. Monokaya hatuwa makawambe ukaya. Wakauma mbia mtume, ewa Mwenyezi Mungu kajonda mduwa huu mdurumaja, wake mtume kati ndawe. Na wonga sehunusi wa sima razalwa malahoni, sima tajiri, hatarifuli wa ohosoni. Wakambe helio, eka jahunda mduwa huu mdurumaja, wake mtume kati ndawe. Yabu wa unuha mambe se, wodo wajovuliwa, shamtume, eka vuliwa. Hamabo ujwa utunguwana Mungu. E Mungu tide ya mtunguwa. E ni hali ya wawona akiliraha na Mungu. E watu umba Mungu owo. Idhan, e makafiri daima wadola bayamini harumaizo wa shindana wana mtume wa onzi wa ulaba wa mwane soka kartu aminizo ambao ya Rasulallah. Reka mtume Muhammad, reka mtume Nuh, rekade mitume yonzi pia Mwenyezi Mungu ya veha. Hena ya veha ya jamba ze habari zahe. Uwakaidi na daima. Na daima uwakao wakaidi. Duo ambao udo wakairi. Yo daima. Wala wahu. Udo wadinguka na ukaidi mwinji. Shazemfule hidi. Zuzumlejea. Al-Qur'an riusisi za Qur'ani wa mtume Muhammad kama anzalna ala ahli al-kitab jeheli rabeshe ya ahli al-kitab de mayahudi no wanaswara riwere ya ziyo wao
Nukwaja amine mitume were wao. Ehele mayahudi were washio watu amine mtuma hao. Ehele wanaswara were washio watu amine mtuma hao. Yode heli wewe mtume Muhammad were we Qur'ani novalo watu ukiri wa uamini. Yabonge yao mtume Muhammad utiswani hamu banga webeani. Ya wananyuhu mitume watende kwa tatu amini lono wanruo pia. Kuna tu mrabahata weche, utu amini lono wanruonti, pia yondi umgwaka hambabano, kama anzalna ala al-muktasimin. Ye muktasimin, loo wala baj. Habanda zinurao na ukaya, hena saema kafiri wanzo wahane nrongo. Uharumaizo mtume ya janizo wa ulaba, haizo hatamyezi mguambo ukaya, riuvesha ya mtume Muhammad ya Qur'an. Jaburaibesha, ema Yahudi rawabeshe yae ye Injil. Wanaswara rawabeshe ya ye Taurat. Walaba ukazon rabo. Bawa wahongo walaba ukezo wajani zozon rabo. Wabunge yao weza uhunda zonro wananyo. Harmazi yozo ujula helezi na liparao asahihain. Lezi yoze mazo zihili za janeze hadithi za kweli za mtume. Ikazi fumula yode al-Bukhari wa Muslim. Al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari wakajazalwa Madina wala kajazalwa Maka. Amwishi yao wabisilamu mnyezi Mungu yujua haupuli ya mru wanzo ya lahule ya jaya uhudumu na ulokaribu nuo ya uyenge yomkiniha. Al-Imam al-Bukhari nga mwishawe heli ya parwa, abato kauparwa no hao, iho Bukhara, honda hunule uhufanya o, ya Union Sovietic. Ya daula yongi yo iho Bukhara, unurambao, Ulysses. Kabati daula mfukarebala za Kazakh Islam, haruma Ulysses, nga daula mfukarebala, haruma Union Sovietic. Bahi mwangoni mwiyo Bukhara, mwangoni yo Samarkand e Samarkand yode ala al-Imam Muslim ongo shodo wanroishi wazinga randro zi hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam hata mpakazari wasili rilonizo nge kwa jaka wazizinga randro hata wazanziha kada jokari zihun radiyallahu anhum jamia basinga bu hadithi mtume ya yamba. Yanzi wa uharumwezi ya izozo zili al-Imam Muslim wal-Imam al-Bukhari. Hadithi nga ambao jau. An Abi Musa anin Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam akal. Mtumeha ambao kaya. Innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bih. Umfanoa hangu. Tumengurambiyo helio. Umfanoa hangu. Numfano waizo mjezi mgu yanrumanizo. Njeni mwambieni bwana Adamu kamathali rajulin sawa na mru ata kaumahu fakal endo ho wa karibu naye enda ya wambia ukaya ya kaum bwanduza inni raaitu aljaisha biaini siwanole jaishi hema tuhangu na wo wakauli nda jaishi walirao vahaja wambia ukabwanduza mimi denduza nyuna mitono lila jaishi mlirao tiliwono hema toya hangu. Wa inni ana nadhir. Na mime hazia hangu dojani mkofisheni ya adhabu ya mjezi Mungu. Fannaja, annaja. Narjitapilie, rjojo ushia. Tumengu ambiwa ndo helio. Mimi haema heli yangu nizo mnyezi Mungu yani kanjani mwambieni jamanada mwikao hendoho wanduzahe hawambi ya ukayabu wanduza ngu tiwonole jeishi wami hema ato na mime hazia hangu ni mkofisheni ni adhabu ya mnyezi Mungu haizo ardubriye rijitapilie rijojo ushia ambe helio. Faatwaahu taifatun min qawme. Ngabonusu ya wala wanduzahe wa mtuai.
فأدلجوا وانطلقوا على مهلهم فنجوا وجوها هوانغو هترتيبو وامدو نقوة لم تميا وميو كان رجتابلي يرجوج وشيا wende hambavi hambavi hata mnyezi mgu hawashiza. Jijeleke wendazi. Wakathabahu taifatum minhum. Shangabu wasaya ikawo wakathibisha wala mtume wa hao. Faasbahu makanahum. Wadaza wafurutongo wala banu waka mtume yaka uwamiyoka kamjuhara atawa. Wadaza walala. Fasabahahum uljaishu faahlakuhum. Lajaishi lijali wasubushi ya wasubuhi. Lila kawaju soma laloni, liwangamiza, watahahum, wazimihamaala hala jaishi. Fadhalika mathalu man ataani, mtumengwa mbo uwodo mfano wa huo wajohu ntwei, wataba majitu bihi, wajohu dunga izo na ajani izo, wa mathalu man asani, uwodo mfano wa huo wajohu na kinyumenami, wakathaba majitu bihi minal haq, wajukadhi bishezo kweli na abalia na janambi ya uwanru. Rumfano uwo. Wajuhi shezo na janizo ngu wajuhu shia. Watojo zishia na wajuhu kaya ngu wajuhu shivambaha. Mujuje ilike sile reishi ya mtume. Alladhina jaalu al-Qur'ana idhin. Vano. Wadoka mru ya kamaka ya doparwa Al-Mughira tibnu Shu'ba. Kikaramba Al-Mughira. Hakadenzi mauharumazi anzinne za hei karatayamaka. Mkabala karatayona anzinne hao. Shauharumazi anzitse na balazo kazifanihana. Uharumashe tiso. Yaze ya shipaza yone itiso rahane ya uru. Ngengo rokara tae aze ashpaza wede uloni yoto jona hama. Ngojota. Wede joko shindo wandu. Poke aze ashpaza kweli yone tiso. Bahiwa hii Al-Mughira ibn Shu'ba hakade aze ashpaza ya kamaka. Ye hafanya. Itama ilaihi nafarum min Quraysh. Hede hafanya mmona ano ndaena ikundi shawandru makuraish. Wakana dha sharafim fihim. Na wail Mughira hakaede kinowa kausite hilwa maka. Hakausite hilwa no wandru makuraish. Hajaha wami ya ukaindi. Kad hadara al mausim. Wakati wahe. Eheji tawo uja. Hukabale heji. Idoka ya kabla hofsi lamu. Heji. Idoka ya kabla ya hofsi lamu. Shara haa hofsi lamu. Wanrado heji hanamna ikawo hofsi lamu koja kubali. Okeli wanrado heji mpaka mrua heje heli ya zalwa wazi wazi. Yotartibu ya hoa maka. Ima. Wakaori hawani sokaya. Ika ujango heji kuna ujo uheji uvengo wabala uhanyu. Mpakangu ujo hula maka. Yoti tartibu ya kikomersi. Waja wardi wakreye ukaba. Nkartu profitera onaze duduzi lono wanruwano. Wardi wamba ukaba hareka mru wabali ya reka hahuluhunu. Kena ukirimru ya heji. Pakamru ato hende zile gea heji. Baha tomu iso. Emru mshewa Abu Sufyan. Raeja silimu. Hende. Hakau heje heli yonru wakau heji. Wazi. Na Abu Sufyani hakando bima akaze kweli. Haka chef d'état major. Hende mhuwa hele jeshi. Emru mshaha he chef d'état major. Ulo tengweni ya tufambanguo. Yabu kajaka upare mato. Ya muangalie. Kwe kati nda awabu bahi. Wano porumu na tena. Hau. Itamanda yu bahi. Bahi wala hindi haenda angalia. Haunro wanruotsi watumkaze mato.
na mwishie hindi hope binadamu, hope binadamu wa kimwanamke, hope binadamu wa kibinadamu hambokendi aliyauma yabdu kulluhu au julluhu leo ewazi yangu ngejove nuhai inji au pia fama bada minhu fala uhilluhu shahena saune hanja halalisha mdatijo fikiru kabaha ni wanabunga botamaya nrongo abora hakati silamu hiyo kabati usilamu raha shaho bina adamu haka ujua ukaya badi banishawane hambwani kashijone ha zonizuwadi ngo hamba sirohai hon sijuamba sijuamba mfumbo hawandu taip mla sijuona mboke mana utu hamba shawane hama huwindri eho sijuone hana kwe hulangi homiri hai Basi al-Mughira hajahamba ukaya mashara Quraysh undanyi botengwe la hema Quraysh innahu kad hadara hadha al-mausim wa wakati waheheji wa unuma hata unuja wa ina ufuda al-Arab satakdumu alaykum fi nizi delegation za huwa rabunga juka huja uharumweheji wakati sami'u bi amri sahibikum hadha na wawe saweshiye hadisi ya hendu zanyu woi mfumo mtume Muhammad wanduzani wa arabu nguwa joka uja uharumwe heji na abowesa wajuwaze khabari za henduzani Muhammad nizo yamba ukaye mtume ya parao wandu wazidunge fajma'u fihi ra'yan wahidan tika humpara ninjeni mwambie nukaya na mkenti mtualie mke na ra'i nzima mjoha amba wa uwe hija wajewe shie wala takhtalifu mtikhtalifiane fayukadhiba ba'dakum ba'dan inusuwajo kadhibisho wasaya wayarudda kawlakum ba'dahu ba'dan ulajo hamba bahe wasaha hamba zindu ajito wafikizwe mwananya hamba babu mjitambaza fakal wala warabu waparo makureishi wa mwambia al-Mughira ukaya wa anta ya aba abdi shams ewewe bumbaba abdi shams wakamparane mwana ya doparo nae ewewe فقل واقم لنا رأيا نقول به كريوه ووام بيزووناو ورفانيه فكرة رجريسيه فكرة ايو ريدفان ده كريوه قال بل أنتم قولوا لأسمع أما أتندامي نما بنيني نشيه زو مانباو قالوا ولما قريش وانبوكا نقول kayao wanruwaja uharumwehe joa jenuwao ajangar joa hamba ukamtishie baoi kahen uimgangi wame heli yariode heli wa joa hamba ukamtumeye mgangi kal wala al-Mughira hamba mahuwa bikahen oye mtambe heli ubezo nrabo yeti mgangi hata eka juu gangi mtimkaze nrabo yeti mgangi قالوا فنقول مجنون ابو غنغر جوهم بهجوهمو قال ما هو بمجنون ناو تسندو ما بون اتم جفمو هاتا قالوا فنقول شاعر ابو غنغر جوهم بهمبانزي واوتونغا ماجيمبو ديجي قال ما هو بشاعر اردهم با اتي ديجي قالوا فنقول ساحر وان بغرجوهم بيمر مساحر قال ما هو بساحر اردهم باشايت من مساحر قالوا فماذا نقول اسلام بري جهودو اي رامي رامب مغامي هم يتي مغانك رامب مجفمو هم يتي مجفمو رامب يمبانزي هم يتي مبانزي رامب من مساحر غو هرايوكا يتي من مساحر اي رامي قال ولا الوليد هم أوكايا والله قم لبوه لذن لم يزمه إن لقوله لحلاوة ومرنغو هو محمد ونا تام ونا سكاري يكنغو رنغو مرنغو كما لوا يابو وجيبا فما أنتم بقائلين من هذا شيئا
zinumwamba nga mjohamba kabati mjohamba illa urifa annahu batilun illa huwa johambi wotojo ukawomba tomu mkazao okaye nafaswa hayo ujua ya jeleze wa ina akraba alkawli antakulu huwa sahir ilo karibu mbabi deka kweli mwamba imra masahiri fatafarraku anhu bithalik waroha watambaliana no keizo nizo wajodu ambia owanru wa anzala Allahu fihim yode imana mjezi mgu ya kawsise ayayinu alladhina ja'alu alqur'ana idhin na wala wanruika warenge qur'ani waifanya mabaki ya maili baki ya laizo wa aminiyo na baki ya lasa watu amini hawanzeke mtume Muhammad wa imru haziyahe ura masahiri ya bo wa amini kwa jaka uamini hakweli wazi hundau harumwe Qur'ani shawa ka uamini he masahiri ya yafanyao hama imru umodari wafanya shiana wakawansi wamba shiana fawarabbi yezi mkumbu haya. Fawarabbi. Ngamlavo. Ngo labo handobi bu mjezi mku. Ngamlavo he mjezi mku ya huu mba bu mtume Muhammad. Abu halaba hando. Akawdila ba. Abu hajilaba. Mdo hajilaba. Ikanda he. Ika mjezi mku. Yowkiri. Mjezi mngu yeka nazitokiri jabu yake halalo handuza yonda si derilo na halali si derilo na haramu ramba uka zinunga mjoujua zinuka mnaujua sha Allahu Rabbul Alamin yeka na halali yeka na haramu yajum halali shiando yajum harami shiando idhan eka hamehelinu fawarabbik gamlavo Bumtume Muhammad, hele zina lam yezimgu ya humba, la nasalannahum ajma'in. Garjohu zisawwa nadamu ontipia, amma kanu ya'malun, izo wakawdo fanya duniani. Garjohu zis. Shangu isheheli ya hamba. Garjohu zisawwa nadamu ontipia, la nasalannahum. Ajma'in wanti pia abo kabati badi atasharifu ujozi siyo ema nakamba atasharifu ndi ema zarifu kwa tujua nga mazarifu wa fikiro eka wamba o wan hindi ni o wajuhu wa mtu mawe madaba ya waivu ewe asha abo kajaiva Si kartuhana, ukanyiti ndao, kartuhana, uka, kabati joko uripuziza sisi kanyi ndao, kabati shiripuzizao, shamru atileleme ukaeka yendu za mtu mabozi hisa, Kujaporo isha amina rawa lallali na yejambwa, oporo isha amina ya wandu watu sume fatiha. Ihe ya kwezi? Abunge yemtuma parola la Rasulullah alayhi salatu wassalam hahimi hata akausali hahimate mindu ezanza za mindu za mtume zizimbi wa winji wa muhimo mrumshahe Aisha amwambioka ya Rasulullah engo jitabi shourende wakad ghafara Allahu laka ma sabak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar na bomyezi mgo usamihe makosa yaho Yatona ayo, yeka jaka ana makosa. Mnyezi mgo usamiheza atende nezijo kahuja. Vahe mtu mambo kaa afala akunu abdan shakura. Genti shukureya nrenda hizo. Eka mtu mengu mweheli iyo. Ewa juhu wahe wambe. Kijaka ubidi wakendele pichale jema. Hau. Eleba tu sisi njeri wa shankeze. Chao. Wajona mrikao. Mabu sharifutu usali. Owa hea. Eka njika mtu wajua.
Sina haki ni wafumbu. Shaminga mjonus. Yuki tutosha boko owe. Ha? Hehe. Taip. Fawarabbika lanas'alannahum. Gamlabo hemyezi mgu ya humba bomtume. Gono harumwe jumla. Lanas'alannahum. Hati alamu tenekao yukaya haruma mlavo. Harditse na hajatia. Nuni tayo yambao nunul taukid. Yamsinti ndiyo. Wallahi ngamjoozi sawa nadamu. Ajmain. Onti pia. Ama kanu ya amalun. Amjoozi saizo wadofa nyavu waka. Uharuma ya dunia. Kwezi. Valanga sina aya ya Qur'ani. Ikao ya baheli ya uma idhin usiku alewa unu usiku wa kiyama la yusalu an dhambihi inson wala jan koma na adamu juzi siwe makosa ya fanya wala jini juhuzi siwe makosa ya fanya yo Qur'ani. Ya basa tayinu mkungu jambe helinu. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in. Amma kanu ya'malun. Mruluna hambwani wa udiriki. Ajoju wa ambi ukaya wakapati mremano. Harumazi ayazo ambili. Punu mkungu ambunga mlavo ukaya hena mruwa mjomuzisa. Na honu hamba ukako jomuzisi watijini timwa na adamu. Ya wakaruka hundranzi ya indini ribire. Uwenze akili waranzishia wa mbukaya ayasaluhum hal amiltum kadha nyezi mguka na uwozi soka emfanya jau emfanya jau kana uruzi sehelio ujoruzi soka eza baridi ni mwaka ufanya zoni zwa joruzi kana uruzi sokaya ya usali ikatuzi jua kana uruzi soka emfungu guzijuo changu joruzi sauka ya ukauswali za habari ya ukaufunga za habari ya uzise ya ukauranti uti swali hendi ya ukauranti tumu za habari ndi warante tumu boko atingoranti bure ele umazinga ila juzi laborandisa tayo arisa ekal jaweha. Lejuala hetu mkaljani sowe shahula lendo la hatu. Mimi kabatu usiku hata usiku jibanahi sukati fungu. Oka, kabati joto, kabati njahisi mbata butaila tibahi. Vanusisa boradoka watotorodora tihayembe engizo. Ridora tihama fenesi kabati. Ingoto nantetu mbure. Abu bawo wa huzwe sardini nga mhanyi sawo. Okahena mruzo sardini, ye urambo ukaweika jafunga. Hau, ngurambu, ngurambu, wakaye mraka ujaule sardini inu sane. Libaba la mnamjilinu. Kwa ingono ya ile balani. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in. Gamlawo. Nyezi mgude ulavo, hele jina lahe ye mwinyi, gulavo kaya mkujo uziso wanada muonti pia, ama kanu ya amalun, ya uziseizo waka ufanya hunduniani. Fasda abima ato umar. Venu wabu mtu meizo ambiwa, ni mnyezi mgu, tibandaze. Anu mtu me, akaudonji ya wanazi chonchoroni, ambia wandu izo ambaje, ya ambi. Hahura elasi simaka. Hatampake ayayinu isihi. Fasda abima tu'mar. Venu waleji. Farowa anru anruazi jokanga wena zakheri. Uwapare waje wazishie. Wa aaridu anil mushrikin. Fanyahama weku je makafiri. Utishizo wambao. Yode usiku mtume ya kauheya. Uharuma wa mlima wa Safa. Ahiyoju mamna mlima wa Safa. Ambo kaya ahla Makkah, enyi wa Makkah,
Engeti mwambiyanu wakaudingo ni mumlima wa Safa ununahima boju. Ngabo jaishi lanzao lijeli mtaheni hila emjoni amini. Bawa makawambo kaya, wede amini fo hatu, karajapa rohu isha nanrongo wazito kweli, hena ujoha ambasito uamini. Shabangendo, abasaya mbawe hadisinu. Nge Muhammad ibn Abdillah. Yabu aloo Muhammad ye mwamba kweli. Wodo wazamba. Basi ambo kaba ngeenga mwambiyo nukaya. Tika sirumani mjezi mgunje ni mkofishene adhabu ya hentu wa kiyama. Ni mbushurieni ya rehma ya hentu wa kiyama. Saila uyo uyo. Awakau hakati Muhammad ibn Abdillah nge Rasulullah. Wakau saulime wamba tabbalaka. Saira hadha liyawm. Nguna hungwe zipande zipande. Alihadha jamaatana. Eyodemana wakauru unjilaba anu. Ntoka Muhammad itika mwamba kweli. Ngami Rasulullah inti mwamba kweli. Ngono, ekamru anzishi washo. Mruka shindushi tawe shonga. Aizo mneze mkungu mwambia mtumoka. Fasda abima. Tomar venua. Izo wambiwa ni mjezi mgu jeu amrisho wanru wa aaridu anil mushrikin upuzi wanru makafiri inna kafainaka al mustahziin. Ngabo hadithi tainu ya mba ukaya. Usiku mtume alayhi salatu wa salam marra bi kawmin minal Quraishin. Abiri uso ni mawanru makuraish. Basabu habirao karibu na wanru. Fagama zahu baaduhum gabo wanru wa mtaivuhu. Yesidehili mrumrum yenga waka habiri karibu mrutito mtaivuhu. Atulevuhu ni mzima. Au ni wenji harume ima Quraish. Fajaa Jibrilu. Fahesa ina Jibrilu haja. Fagama zahum hawataba uzivuhu. Wari mazivuhu baoni Jibrilu. Yabo Jibrilu wakahum mani ya mtume. Iza jiridi. Fawaka fi ajsadihim kahai atitwana. Shevuhesha mtume Aisha Jibrilu. Shinji ya uharumwezi ungoza ho wanru wala warema mtumezi vuhu. Hama shononde yudeheli wa hiso zungoni. Famatu wala ladongo. Mtumare mwe shevuhu kajafa. Shawa unwensihu. Eware mwevuhuni ndo. Daika ya shida ya venu. Ya hunuwa umji wa heka umulut. Hato uhunuwa. Haheata. Hata wamba ukaya. Wakahu ishiyo walo ubingunizo wambao. Ngeha kauka usahu wakabojuhu kebonzi. Imru ya shinda ya hunuwa umji. No wakaho mjini ya warawa. Ye hajorema mrivu wafuke. Mruka, ha, ya uondo. Kapati hajovu kaneshevu huishu. Haizo mkungu waboka ambabo mtume. Utike mhara wa hamba izo wami wani mnyezi mungu. Kahama kutuwa na ema kafiri. Inna kafainaka almustahziin. Sisi. Dae mnyezi mungu. Garjohu tosheleziza. Nema chokozo ya hoa uchokozao. Anguwa mbukaya. Tirengeza mana. Midejo sarifu wa uchokozao wa mtume. Alladhina yajaluna ma Allahi ilahan akhar. Dawala wanrikao. Waihanti yoka mjezi mngu. Ngena wanyezi mngu wasaya. Kabano wa Maka. Wakano wanyezi mngu majana marar na mengu miraru. Allata wal uzza wa manata wa kadha hata majana mararu na mengu. Ndati ngo henda yare mengu ni honu mnaabwe. Hamjibia mamdengo hiwi de mungu wangu ranzi leo. Lelebwe la tulonku nini. Basi. Wowenye wamba ukaindi. Mana abuduhum. Badibankarsu wabuduwa nyezi mungu wanura wale kezari wabuduo. Hukaban wasahikiri wabudu. Mana abuduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa. Ngari wabudu
wakenzia waritendeye uhendo ha Mwenyezi Mungu ha wanye kamtudwa mu agenda bakamtotendelwa mbaliwa yengo balwani ibwe ngalia akili ya wanadamu ntinti magaya yodo Mwenyezi Mungu wakahabudulo are magaya ja wabalie uhendo ha Mwenyezi Mungu ewa kweli subhanallah. Idhangu wa mbukaya ngarjohu utosheleziza zizabu mtume. Uchokozi wa hoa uchokoza wa ikao. Yajaluna ma Allahi ilahan akhar. Gwaihanti yokaya. Gabu wajezi mgu wanru ajiba mwejane mgue wa kweli. Fasaufa ya alamun. Tihale. Wajuju wa ukaya wakahar mambato. Ikari sarihimi bandaju kiyama. Ikari sarihimi bandaju kiyama. Ya boe mbevongi yoma tsoni. Ho wandu walobu badaju kiyama wonti. Rowe marowai ngwa yuonao. Womrongu woyabo. Rowe marowai ngwa yuonao. Ya boe basa heni mruboko. Tiba hiba nga bajoka uka alama ya hoa hii. Nga bajoka uka alama ya hoa wema. Amtone nifumbwe alama ya hoa wema. Amtende. Ama man uti ya kitaba hubi ya mine. Ama yemrikao lebuku. Lanti wazi amaliza heyazi panya hunduniani. Hele shewalu halivoshe ya homkono muume. Yode alama ya hoema. Nguna rijaileyo. Amina ya Rabbi. Ikao mkono muume ushindi uboshe ya yu alama yoka wedo wafuzu. Fama man uti ya kitaba hubi ya minihi. Hena ujovoshe ya lebuku la hentu wa kiyama. Humo no mume wa hae, fayakulu haa umukrau kitabia. Kujame uka, buwa nama namjemmo na uzade wa anihunra. Namjemso memjibiweza anihunra. Ukaranzabo sa humo no mme, katina majitu ajowu ya hunra yabo. Wa ama man utia kitabahu, wuhuna baka tuamba bishimalihi, waraa. Dhaharihi, ya joka ubosha ya tenaro mhono msheho dingoni, kanaka ubosha hosoni, doa dingoni. Ewa mkujwa mbendi? Fasaufa yadu uthuburan. Mtuhamba mimi, kafude nga mumlilio. Ujoshe meza mbada. Wayasla saira yende ya hohwa, uharuma umru wa jahannam. Yezi mkujwa mjori jailia. Ribo shema buku ya hatu sisi. Humhono mme wa hatu. Bayo alama. Yukaya borivuku. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Walakad na alamu. Garju wao. Yesi mkungwa. Garju wao. Annaka yadhiku sadruka. Ukawewe bomtume Muhammad. Wojihundo na ifuba isamivu. Abo isho tidesha ifuba tidesha asami ya. Chabwe yokinaya, yani yonda ilamu ambao metafor. Ikayanga wena rongo uzi eshiyo, utabiha onizo, si ujwara mokaya usamia shefuba hizo ueshiyo. Ida Mwenyezi Mungu mwambio mtume ukaya, walakad na alamu, si ingari juwao, anaka yadhiku sadruka, ukango usamia shefuba bo mtume, bima yakulun, heze mbi uwa makawa ambao, fasabih bihamdi rabbiki. Eka wamba zembiha tawandisotabiha puli ya uharu mausabihi Mwenyezi Mungu wambe subhanallahi wa bihamdi. Mabwandika wakwanza haridu hamba subhanallahi wa bihamdi. Mabwandu wambao ikari jaho solani harumai tasbihi subhanallah subhana rabbi ya al-azim bah utikaze. Wabihamdihi bake jawaridi. Rijate na uharumwe sijida. Rambe subhana rabbi ya al-a'la. Shauti kaze. Wabihamdihi yoke jawaridi. Yekweli kaitu haruma Kur'an. Fasabih bihamdi rabbike. Ya mwanzo waridi je. Yeye kawaridi yofanya. Yauliza kwa
Itakullah. Kabo siku, mtumeha salea subuhi haro. Omsirin. Aransa mdumshaha hiyo ndani. Haka ujuma auradiza hiyo la mdumshe. Tumehe ndi hata harijei hajamu hunruo la mdumshe. Nda balabana ato kansingi haruma. Aurad. Amba hai. Hata haba hanga weyabu ngoto. Ngoto tawasali na mnyezi mungu. Gabo mirongo wika wange uya mba kadondaru. Ujoto shelezi za izo wa amba pia ranzesa wakansi ya wataba. Engeo amba ukaya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih. ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته هبان بندي سبحان الله وبحمده يسدي الارض غهبا هل فمن دوم دم يوكا كايتي يوتون داوي ويدوتيو من كم شنغا زومبا دبالا هو اندرو بدي بان سونتير توندو شوني سينا ني Nyinyi mkaushioni, sisi rikaushioni, ngabo izo mjua, warito ujua. Ngabo izo rijua, warito ujua. Yotaibu, ekanga wazilio mto mzijua. Jabake yotaibu, ekanga wazilio mto ujua, miti nyamiza. Ndo ukababu na mrenzi, uguguru. Wano wadonu kwa mside mafunde ya hale. Habasa mafundi waranzi kwa tudonu kamuse ukahena mdomu kamuse eto kaguguru ni mo wandu ikao wowe nji wa swala avumbue sijida shabu shaka hanziwa de swala wa abudu rabbak kajumaha abudu mnyezi mungu bomtume hatta yaatiyaka al-yaqin hatta usiku mauti johu jiliya da bojo uransi yaboyo kanze irone sisi sibatukaya ikamwa nada mungena mo ya kilingi yozeloni bishwenge mmade gukozo shaye sala ke jampuha e shampuha dohi mabwatso joshinda hime E shampuhado ukansa watojo shinda ya kenzi. E shampuhado usahoru kuna watojo shinda. E shampuhado sijida na watojo shinda. Mujojoa yazifanya pia hezendazi. Mujojoa swali pia hezendazi. Yadi sezendazi yoruku. Yadi sezendazi yosijida. Yadi sezendazi yotahiyatu. Ujojua eke ya kilingiyo rahem ruhoka jasamihilwa hata ya atia huliyakin pake mautija. Cheni sayro huilo ya abu bumana adamu aminu kango olindwa ni ibada ya habudu mjezi mgu khasa mzee swala. Narambi waoka ya no wasoma warambi waoka mbanungo ya handanir johuzi siwawentu wakia made swala. Ikamrobzi siwe sala haitekeleza ukatai nukwezi ya Rabbi. Ifafanywaze verifikasyo yundi hoke sala ya manada muisalimiha. Yetu ambiwa ukaya pliyele bagaji wenza hombe buwani kana hundulwa. Kana hundulwa. Shenge mru. Gabo fule ya ibada honi. Fule ya ibada honi. Alafuru jari ono mruha ramna mkoba mkutono nadamu. Rende ribu wa haruma mkoba ularu unrushe hitwa. Ya wakana huzi soiho mshi ya ulio. Ujo huzi siwa. Idhan ekaya mwaja iliye sala ya hoboma nadamu hii wasuliha amani. Angalia tena, abo mjezi mguena irumbi tena. Ika hundi hoke sala ya hongiyo na mnandrongo ya puza. Mjezi mgungu juambie malaika wapanyawe kontrol ukaya. Ya mdrumangu woka japaruo soli sala ya suna. Wajoma mioka ashabo mjezi mgu. Gena sala za suna tazi ni waparuo zi soli. Mjezi mgungu juambie wala malaika uka na mdreke suna mungu. Komplete yefa. Parudu ya puza.
Sherumbishi nji. Ivan kwa ni fwari yomi ndo vipo Mungu. Sha rahmati sabakat ghadabi. Sherumbisha mnyezi Mungu shishimi ofisi wa Mungu. Avonge hapo lazima afanye heli hiyo. Kuna samiha bwana namba lazima na bwana sumlazimisha. Yeye demu inyide yafanya bokowe. Mujori sami. Kadajo subutiri lazimisha mnyezi Mungu esi indi. Chabada sikar na lugha. Chanda amiti ndanyi. Avonge Mungu mujori khatimishandro. Rimabudu mnyezi Mungu hata usikurjubla wa hunduniani. Rirohene la ilaha illa Allah. Ike iyo de kalima ya mwiso mtume ya rini katama kuya amba ukaya. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Dakhala aljanna. He namrujo bahatisha. Le kalima la mwiso ya kubazi zale bukulahe. La ilaha illa Allah. Ungujo na beboni. Akulu kawli hadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفنا والهلاك يا نعم دنيا وديم وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي متين نسألك واليقين العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وإن أحضرت النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وكربات لنا في ديننا مع أهل القدس أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترضى وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابين والحمد لله رب العالمين